Welcome to the Voice of the Street. Leo niko hapa na Jitu na alijafurahia. Wacha tujue ni nini, kwa nini Jitu hapa. Mazee mimi sijafurahia juu nilikuwa nimefanya interview alafu amjaniambia jina, nimesahau kusema jina. Na kweli Jitu alikuwa amesahau kusema jina shasha. Wakati Jitu nilisahau kusema jina, akaamua kusema jina yake shasha. Makosha. Alfa Mwana Mtule ndo jina langu. Na hii The Voice of the Street. Makosha. Nayo Jitu likaondoka. Na Jitu likatambaruka. Sawa. Don't forget to like, comment, subscribe and share.